Kwa majina naitwa Dorcas Nyokabi kutoka hapa Laikipia. Mimi nilikuwa nimekuja hapa kusema no to see Rigathi Gachagua asikuwe impeached. Lakini imeonekana watu wamelipwa, watu wamefanya mambo mingi, kuleta hiyo mjadala isikuwe rahisi, lakini imeonekana watu wameshaamua. Kama ni kuenda, wote waende. Hakuna mwenye anaenda abaki mwingine. Juu kiangalia kwa boma, nani kichwa cha familia? Ni baba. Kama baba amefail, aache kusema mama ni yeye amefail, wewe ni wewe umefail as a head of the family. Kwa hivyo kusema Gachagua ni mkabila na nani? Tukiangalia, ni nani mkabila? Kuna kuwa mkabila na kuna kuwa mkabila kweli. Ukiangalia all the parastatals na CEOs na nini na nini, utakuna majina ni kabila moja inapendelewa. Ukiangalia kama ni biashara, mnasema ati Gachagua na watoto wake wanafanya biashara na watoto na serikali. Ukiangalia hata saa hizi watoto wa Ruto, kuna hii matatu imeonekana ikienda hata bila numbers, bila nini ama nini, hata haikuwa registered. Yeye haleti biashara zingine na kufanya biashara na serikali. Kwa hivyo tuache kuwa kama tukisema sasa, tuache kuwa na mambo yenye hayana msingi. Kwa sasa watu wana need development, sio mambo yenye haifai hata kidogo. Kwa hivyo tumesema kama ni Gachagua naenda, pia Ruto anzie. Yeah. Wananchi tunataka kuwashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi, wananchi wa Laikipia yote, kutoka north, kutoka west na hapa Laikipia east. Wananchi walijitokeza kwa wingi sana. Yes. Na isipokuwa vile watu walikuwa wamepewa pesa waweke yes, imedhihirika wazi kwamba watu wa Laikipia hawataki Gachagua abanduliwe. Hivyo ndivyo ilivyo na hivyo ndivyo imeonekana. Wale watu wengi hata wakienda wafanye mambo na haya makaratasi, kwa sababu tunajua ataenda kukoroga makaratasi, watakwenda kudokta haya makaratasi, lakini sauti ya wananchi imesikika dhahiri. Kinaga ubaga imetokea kwamba wananchi wa Laikipia hawataki Gachagua aondolewe. Wewe binafsi, hafai kuondolewa kamwe. Na kama ataondolewa, maana walichaguliwa pamoja na rais, kama rais anaonelea ni vizuri hiyo impeachment iendelee, itamaanisha ni yeye rais mwenyewe na deputy wamekuwa impeached. Kwa hivyo itabidi pia rais na yeye aondoke na speaker wa National Assembly achukue usukani kwa siku 90, uchaguzi ufanywe. Hii impeachment ikifaulu ni kumaanisha Ruto na Gachagua wako nje. Na hiyo ndio katiba. Speaker of the National Assembly achukue kwa siku 90, uchaguzi ufanywe. Okay. Ni mambo ya kusingiziwa, kwa sababu kama sasa kule anaambiwa sijui yeye hajashikanisha nchi, amekosa kushikanisha nchi namna gani? Kwa sababu mtu akija kwao, hakuna mtu ambaye hana kwao. Gachagua kusema ni wa mlima, huo ndio ukweli, na hawezi kuchukuliwa kuwa mkabila, kuwa mtu ambaye anagawanya nchi kwa sababu tu ya kusema yeye ametoka upande wa mlima. Na hata akiwa deputy president, tunapata akina Musalia Mudavadi na Wetangula huwa wanazungumza mambo ya Murembe Nation. Kuna mtu huwa anawauliza wakati Raila Odinga anakwenda kwao, si anazungumza Kijaluo? Kuna mtu huwa anamuuliza. Mara nyingi Raila akiwa huko azungumzi kwa Kiingereza, akiwa kwa mazishi na nini na kwingineko, yeye huzungumza Kijaluo. Nani amesema Raila ni mkabila? Kwa nini Gachagua kuzungumza kwake Kikuyu awe amekuwa mkabila? Hata Ruto mwenyewe rais akienda kwao anazungumza kabila yao. Kwa hivyo hakuna, hayo sio matamshi. Hata hao wabunge wote wakienda kwao wakweni wanazungumza nini? Kigujarati? Si wanazungumza lugha ya nyumbani na labda wanaongezea kwa Kiswahili? Hayo ni mambo ya kuzingiziwa. Yale mengine walikuwa nasema sijui amefanya biashara na serikali, Ruto mwenyewe anafanya biashara na serikali. Weston tunajua ndio inapata zile tenda nyingi zaidi za conferencing ya serikali. Mimi nimekwenda kule Weston mara kadhaa, na ukiingia huko ministry fulani hapa, kwani hiyo sio biashara ya serikali? Kwa hivyo kama ni mambo ya kusingizia, kama yangekuwa ni mambo ya ukweli, hata Ruto naye angeng'atuliwa. Asante.